Na hasa ninyi vijana ambao mko hapa mnisikilize vizuri. Wanaokuja kununua parachichi hapa, kampuni ziko zaidi ya 30. Watanzania wenye kampuni zinazopeleka parachichi nje ya nchi ni 2. Kampuni zote ni za vijana wa Kenya. Mtawachukia bure, kwa sababu sisi viongozi tunatimiza wajibu wa kuambia hii ni fursa. Utaishia kusema shikamoo parachichi ni Freemasons, na wewe kuwa Freemasons basi. Vijana wa Kenya, kampuni 30, mkurugenzi wa Upland yuko hapa. Kampuni 30 zinanunua parachichi Tanzania hapa Njombe. Kampuni 28 za Kenya, za Watanzania 2. Lakini tuna watu wananunua parachichi kwa wakulima. Tumefika mahara, Mheshimiwa Mbunge Sigirada, hata madalali wa kununua parachichi kwa wakulima wa Kenya. Vijana wako hawa anapewa milioni 2 kakusanya parachichi, anapotea. Sasa kwenye hayo mazingira, ndio maana nimewaambia juzi, tuna shida ya uaminifu. Mheshimiwa Mbunge, unaagiza gari Japani, Mjapani hakujui, anakuambia hii gari imevunjika sentimita, imefanyika hiki, imefanyika hiki. Unalipa na kuletea gari. Gari inafika bandarini, Mtanzania mwenzako anakuibia redio, anaiba spare tire, lakini Mjapani hakujua, amekuletea gari nzima. Hawa vijana wenzetu hawa wanakuja watu kununua parachichi kutoka China, India, wanawapa hela nikusanyie mzigo wa milioni 40, anazima simu, anambloku, anapotea. Kwa hiyo inabidi mtu akatafute Mkenya aje amfanyie hiyo kazi kwa niaba. Hayo lazima tuyazungumze sisi kama vijana. Huo ubabaishaji tuukatae. Uchumi unaondoka mikononi kwetu, na tunapojadili uchumi lazima uwe na hasira ya kujadili. Lakini hapa pia vijana wengi wanadhulumiana. Mwenzako anaona kuliko wewe uende benki ukakope, anakupa hela milioni 2, milioni 3, ukimbizani unapotea. Kwa hiyo waombe forum hii tutabaini vipaji, lakini iwe ni mwanzo. Afisa utamaduni nilimuona hapa. Afisa utamaduni, baadaye tuwe na jukwaa la haya mambo kuyazungumza. Tunakuwa na jukwaa la vijana, watu kama kina Upland Radio, kina Wende, waje wazungumze na makundi, kwa sababu ujana unapita. Utamaliza ujana wako una nini? Sigirada kwenye umri wake mdogo amesoma shule wa kawaida kabisa, leo ni mbunge. Kama ambao wengine hapa, kila mmoja Mungu amekufanikisha kwenye cha kwako. Ni waombe kwa vijana wa Njombe, hatuwezi kuhubiri uchumi sana kwa sababu waliotangulia wamefanya vizuri. Tubebe uaminifu, tubebe uaminifu. Njombe inafunguka. Avo Africa ameuza parachichi za bilioni 22 msimu uliomalizika. Nemes hata darasa la 7 hajamaliza vizuri. Ni kijana mwenzetu anazalisha miche ya parachichi, ameuza miche 500,000. Miche 500,000 kama aliuza kwa 5,500 maki ni bilioni 2 na milioni 500. Wewe kesho utasema Nemes mwizi. Kama utakuwa ni kijana ambaye kazi yako ni kubatiza watu majina ya hovyo, mwisho wa siku utalalamika tu. Kwa tunao mifano mizuri ya vijana wenzetu waliofanya vizuri kwenye uthubutu mkubwa kwenye sekta binafsi. Narudia kuwaomba, Makambako halmashauri wametoa mikopo zaidi ya milioni 600 ya vijana. Njombe DC wametoa mikopo zaidi ya bilioni 1. Hapa mjini Kuruthumu wametoa mikopo zaidi ya milioni 600.
Wabunge wenu wanahangaikia mikopo ya vijana. Mheshimiwa Waziri Nanauka amekuja hapa, tunatangaza hizi fursa. Je, vijana wetu wapo? Kwa swali nalowaachia, wewe mtandaoni unaona nini?